0-0. Thinking ya kwanza. Ah, come on, amen, amen. Itapigwa.
Simbaya. Yes, you watch from a distance. That's us. It's good. Yes, you watch from a distance. Libero.
Replay. Minachukua tu watu wa kinini. Judy. Why are you standing in front of the camera? I'm just taking the action. I'm not interfering. So alikuwa usimame mbele ya kamera ukeka mkono mbele ya kamera yangu. That's not cool. No. Unaenda mbele ya kamera unaweka mkono mbele ya kamera. Why are you doing that? That's not right. So unaona anaenda anaweka mkono mbele ya kamera. Hiyo ni mimi. But I wait mkono mbele ya kamera. No, I'm just taking the action. Mimi si sema no na nataka yes watani huwa watachoma nyumba yangu.